Na kwa mutino muru anakeri matuika mao koro magitutiga na usi ogeni atu arothivi tare kore ya Kirugu ya District Hospital ma atari hadu hega kukori adu wa gari makorago mariado agu akorora adu wa boda boda na maka agu hile ihenye inene maka aturora gari la tura hura hasa aditu kieda kui mudosu akurubio kuma ha stage ino ya Osen akurubio mita ta 50 ya kinyu hare haku na adivi tare wakoti kogo tuwe na keha muno todo adu ya matira aturora lele marakoro magituwa gari ni marato ila muno tuwe Guna amakuru ya kuma mita 50 kuma hauworo se njira ya conjunction ya kuingira maya nginya kuthikari ya postage adasi me eri ni makuru no me hari mahutu ti no atigari ko na naito Stephen Mwangi na mimi ni mkaaji wa hapa Sagana na asubuhi ya leo tumepata ajali ambako watu wawili wa pikipiki wamepoteza maisha yao kutokana na ajali ambayo imefanyika kwa barabara ambayo imetoka Kagio kwenda Sagana. Na tukiangalia tumeona dereva wa lori ambaye hakuangalia watu wa pikipiki wakitoa hazard ya kuingia mahali walikuwa wanatarajia kuenda. Na mara kwa mara wakakuja wakapita na wao kutoka hapa junction ya Lalidi kuvuruto mpaka huko mbele. Hata ukiangalia hapa utapata kuna miguu za gari ambazo zimetoka hapo kwenda mpaka huko, na watu wawili washafariki, mmoja ameenda Kirugoya. Na kwa hivyo tungetaka kuambia watu wa gari, tafadhali mkuwe waangalifu, si ati hata pikipiki bado ni gari, si ati sio gari. So wakifanya hivyo mambo itakuwa nyenye zikaleta haa vile ndona ndo mwezi na huko na duvi moka maki ni haya oli na yeye kuruka hiyo na sagana akini hao huko ndugu yao la fara ako na ndoje duvi ma ko zero haa mali meru wa duvi maru gru wa gari ani ma yaro kamera hale meru nuwasi ona wale umaru gumba mukinya ngana ngali atoka bukan ngala arutoru.